Na polisi katika kaunti ya Mombasa wanachunguza mauaji tata mfanyibiashara mmoja katika eneo la Changamwe. Francis Kinuthia Ngige alipigwa risasi na kuuawa katika eneo ambapo jamaa zake waliuawa na majambazi miezi michache iliyopita. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatuarifu zaidi kuhusiana na tukio hilo na wasiwasi wa ongezeko la ukosefu wa usalama katika kaunti hiyo ya Mombasa. Mauaji ya dakika chache baada ya saa 2 usiku wa kuamkia leo katika mzunguko wa Changamwe kwenye barabara ya kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi yameonekana kuongeza misururu ya matukio ya utovu wa usalama kaunti ya Mombasa. Watu wasiojulikana walimimina risasi gari aina ya Toyota Corolla lililomilikiwa na Francis Kinuthia Ngige katika upande wa dereva hadi kufa. Na kulingana na kamanda wa polisi eneo bunge la Changamwe David Matthew, mauaji haya kutatanisha yanaonekana kupangwa na jamaa huyo kuandamwa kwa muda. Although maybe it happened sometimes a few weeks ago, but we cannot connect it to the other incident that took place. Of course, it appears that this person was being trailed by the executors. Tukio hili linaongeza idadi ya misururu ya matukio ambapo magenge yamekuwa yakikamatwa na mengine kupigwa risasi katika mitaa ya Likoni, Changamwe na Kisauni. Wasiwasi ambao kwa wakazi sasa wanataka maafisa wa polisi kuanza msako hasa saa chache kabla ya kafyu kuanza kutekelezwa hadi saa 10 asubuhi. Si wamerudi na wamekaa karibu masaa mawili, masaa matatu na hakuna polisi, hakuna nini. Usalama hakuna hapa. Hii mtaani kila mmoja tu anapambana na hali yake. Ukiambia polisi tuje tuzunguke huku ndani kidogo tulinde usalama mida ya saa 7, saa 6, 8, 9 hapo, hakuna polisi. Tukipiga simu, polisi njoo mtusaidie huku. Anakuambia oh kidogo tuna shughuli nyingi, oh tuko hivi, tujui tuko vipi, hasa tunashindwa tutafanya nini? We did not find anything that could have immediately led us to manage or maybe arrest these criminals, but we are in the process of doing that. Mauaji ya Kinuthia mwenye umri wa miaka 50 yamefanyika mwezi mmoja tu baada ya jamaa zao wawili kupigwa risasi katika eneo hili, wote wakisemekana kuwindwa na watu wanaowafahamu walikokuwa wakiishi na kukifanya, huku wengi wakikisia kuwa huenda mauaji ya Francis Kinuthia yamesababishwa na biashara alizokuwa akijihusisha nazo. Hata hivyo, maafisa wa polisi wamekariri kuwa uchunguzi unaendelea kutegua kitendawili kilichojiri jana usiku. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.